kweli, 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 Samia. Kisarawe. Oya, oya, oya. Kisarawe kweli. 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 Kweli, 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 Kisarawe. Kisarawe kweli. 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 Kweli, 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 Kisarawe. Chamata oye. Chamata tunafundisha uzalendo. Ili jambo unaweza kaliona dogo, lakini jambo pana sana kwenye uzalendo. Ndio maana nimeanzia hata kwenye familia. Hata Mwalimu Nyerere alisema uongozi unaanza ndani ya familia. Nyinyi mashahidi, mimi nilibahatika kuangalia picha ya Yesu wakati akichagua wale mitume 12. Unaona kuna watu wengine wazee anawapita, anamchagua kijana. Lakini wakati anaenda uelekeo wake, unaona mzee anakaa tayari kama vile anakuwa appointed. Lakini unakuta Yesu anafanyaje? Hata kwenye jamii yetu, jamani, hamna wazee ambao tunawapita. Pana tukio la kufanya usuluhishi au kupatanisha watu. Wazee wengine wanakuambia mwite mzee fulani, mzee fulani. Kuna wazee hapa katikati wanarukwa. Umri wao kweli ni mkubwa, ni wazee, lakini wamekosa material ya kusaidia kwenye jamii. Tunataka kuelimisha sana Watanzania wawe wazalendo. Na kwenye katiba yetu ya Chamata, hicho kipengele kipo. Tusaidie Watanzania kuwa wazalendo. Tuipende nchi yetu, tupende serikali yetu, tupende cha kwetu. Leo hii mwenyekiti wenu huyu hapa, mko naye huko. Lakini inawezekana wakafika wakati mwingine mkamwona hana maana, mkahitaji kubadilisha. Sisi Chamata hatuwazuii. Lakini inawezekana mkabadilisha, mkauvaa mkenge. Wahenga walisema, unaweza ukaruka mkojo, ukakanyaga mavi. Kwa hiyo hata kwenye uongozi hatusemi pasiwepo na mabadiliko. Sasa mwingine anaweza akawepo, lakini kimeo hasikilizi wananchi, hawajali, hashirikiani nao. Tunakuwa na viongozi mamimi, yani yeye ndio bora. Mimi labda niwaambieni kitu kimoja. Mimi ni mshauri mkuu wa Chamata Taifa. Lakini mpaka leo ninaamini sijui kila kitu mimi mwenyewe. Ukiwa kiongozi unaishi kwa kutegemea wale unaoongoza. Na ndio maana unaitwa kiongozi. Yaani wewe unatangulia mbele tu, lakini sio kwamba kila kitu unajua wewe. Sasa tuna shida hiyo katika jamii yetu na viongozi wetu wengine, hata wabunge na nini. Yaani mkishamchagua amumuoni tena, mpaka uchaguzi ukikaribia, anakuja kupita pita, na vikaanga na soda na nini, na sisi kirahisi rahisi tunakubali wakati mwingine, lakini kabla ya uchaguzi, unakuta watu wanasema safari hii, hapana, hatumuelewi. Lakini ukifika wakati, basi, bahati mbaya siku hiyo anakuja na bahasha, na wewe ndani umelala vibaya, unaona huyu ndo Mungu wangu, kaja kipindi muafaka, unampokea kwa mikono yote. Ukishamaliza kumpokea mengine madarakani, unaanza kujuta. Sasa tena hii, tutarudi kule kule tulikotoka. Lakini ndio ushafanya maamuzi. Na shida kubwa umekuwa mbinafsi. Umeangalia ulichofanywa wewe na mazingira uliokuwa nayo. Lakini kuangalia umma mwingine wa Watanzania na wakazi ambao mnakaa katika eneo husika. Lakini ukijithamini wewe mwenyewe, tukathaminiana, sisi tuna thamani kubwa kuliko hao wengine. Mimi niwaambieni, mimi ambaye nimebahatika kusoma kwenye nchi za wenzetu, hasa weupe. Hawana akili kama sisi. Mkufunzi nadhani unalifahamu hilo. Unakuta mtu toka shule za msingi, mtaala ni huu? Somo ni hili? Yakizidi sana na uraia wa nchi yake. Kwa sababu wanafundishwa kuzipenda nchi zao. Yaani fanya unavyofanya. Yaani nchi yake, kiongozi wake, haijalishi alimchagua, ni wa familia yake au si wa familia, anamjua au amjui, lakini anakufa naye kwa kumtetea. Lakini sio sisi, unasema bora rais wa Marekani kuliko rais wetu wa Tanzania. Wa Marekani anakusaidia nini?
Yani sisi ni watumwa wa kimawazo wakati mwingine. Sasa Chamata tunasema tutoke huko, tusamini vya kwetu. Mambo mengi ya mabadiliko watu wanataka yaanzie kwenye nchi za wengine. Hili la mwanamke kuwa rais Tanzania wanaona kama vile kama maajabu, kama kituko fulani, kwa sababu ya mifumo dume ambayo tumekuwa nayo kwamba mwanamke yeye atawaliwe tu. Si sawa. Sisi tuna bahati ya mtende kumpata mwanamke akawa mtawala. Mimi ni mwanaume, lakini nadiriki kusema hata ufisadi kwenye nchi hii, ukitafuta mafisadi 100 ukiwakuta wanawake wazidi wawili. Uongo kweli? Wanawake wana huruma. Sisi wazazi tunajua tuliozaa watoto wa kiume na wa kike. Mtoto wa kike anahudumia nyumbani sana. Mtoto wa kiume akishajua tu mambo yake, basi huduma zinaenda sehemu zingine. Kwa jina naitwa ndugu Simon Carlos Lisakeli, mwenyekiti wa Chamata wilaya ya Kisarawe. Tumekuja mtaa kitongoji cha Kisopwa kuja kuwahamasisha wananchi wa Kisopwa kwa kupanda miti 216. Tumepanda miti mingine kwenye eneo la ofisi ya kitongoji, na tumeelekea kupanga miti mingine kwa Kibula, shule ya msingi Kibula. Ile shule ya msingi Kibula imejengwa mwaka jana kwa msindikizo wa mama yetu Samia, kwamba hapa tupate shule ya msingi. Na changamoto zote walizitoa watu wa Kisopwa, tutazichukua, tutawakabidhi watu wa mikoa ili wazishughulikie. Tatizo lao kubwa zaidi hapa wanasema ni barabara, pamoja na kuigawa isiwe kitongoji, hii iwe kata ya Kisopwa, ndipo itaweza kumaliza matatizo yote ya kijamii, kwa sababu kata hii, kitongoji hiki kina ukubwa mkubwa mno na watu wake ni wengi mno, lakini hawana, wakitaka kupata huduma mpaka waje Kiruvya kwa Komba ndio waje kupata huduma ya kiserikali. Kwa maana hiyo akiwekea hapa na kata yao na mtaa wao, na ikizaa kata, na mimi naamini itazaa vitongoji zaidi ya 3-4. Maana huwezi kuunda kata kama una kitongoji 3-4. Kwa maana huduma itaenda kwa wananchi zaidi kuliko ilivyokuwa sasa hivi. Kwa maana wana Kisopwa tunawaasa wasio na wasiwasi. Mambo yao yamepokelewa, na bahati nzuri yamepokelewa na kiongozi wa kitaifa ambaye msemaji mkuu. Basi naona yamepelekwa moja kwa moja kuliko tena kupitia kwenye vikao vya usika. Jina naitwa Dino Francis, ni kazi wa Kisopwa barabarani. Leo nimefarijika na nimefurahi sana ujio wa taasisi ya Chamata, na katika ujio wake nimejifunza mambo mengi. Moja, Chamata imesimamia kufundisha Watanzania uzalendo. Moja, kuipenda nchi yao. Lakini tatu, kusamini yale ambayo yanayofanywa na serikali yetu ya Tanzania kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, ujio huu umetufundisha wananchi wa Kisopwa mambo mengi. Hivyo tunaendelea kukipongeza taasisi hii ya Chamata iendelee kuelimisha Watanzania wote. Moja, kusimama kwa uzalendo katika kuitumikia nchi yake, na kuhakikisha kwamba tunapenda vitu vyetu na kutunza vitu vyetu vinaotekelezwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa jina naitwa Halima Athmani Lobilo, ni mkazi wa Kisopwa, mji mdogo, kata ya Kiruvya. Tunashukuru leo kutembelewa na chama cha taasisi ya Chamata. Tunashukuru kwa kutuelimisha jinsi tutakavyoendelea na uzalendo wetu. Lakini pamoja na kututembelea, kuna changamoto katika kijiji chetu, hususan ni barabara. Pili, mashule. Shule kweli tumepata, lakini haina maji. Sisi wenyewe hapa tulipo tunatumia maji ya vijijini. Tatu, mji wetu ni mkubwa ushakuwa. Tulikuwa tunaomba iwe kata. Mata
walivyotutembelea, tunaomba mtufikishie hizi changamoto zetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wanawake wenzie, atutue ndoo kichwani.